Bwana William Samoei Ruto. Sisi wana Kenya tunaumia. Sisi tumeumia. Usema ukweli wa Kenya wanaumia. Sasa wewe ukisema unataka kutujengea manyumba, sisi kama wenye tuna uwezo hivi, tutanunua aje hizo manyumba. Na kitambo hapa mbeleni wewe ulisema pesa hakuna kwa Kenya. Sasa na hiyo yenye unataka kujengea manyumba, sisi tungeomba tu. Hatutaki nyumba. Uwezi kuishi kwa hiyo nyumba kama una chakula. Ya pili, naenda kwa bibi ya Ruto. Usema ukweli Recho, mahali huko kama unanisikia, wewe ni mama. Maendeleo ya mama wewe umetupeleka wapi? Kwa nini bwana yako anaharibu Kenya na wewe unamuona? Ni kama nyinyi mmeshikana na huyo bwana yako. Mnaharibu Kenya, mmeharibu Kenya. Kenya imeharibika. Kenya imenuka. Bituko tu ya Ruto peke yake tumechoka. Recho kama mama tu mwenye unatumikia akili zako timamu. Kwa nini sisi wa mama tunataseka na wewe uko hapo? Suambia Ruto hivi na hivi hapana. Kwa nini Ruto anaenda hivi na wewe unamwangalia na macho yako? Wakenya tunalia na wewe unamwangalia. Sasa sisi tunasema hivi. Kama Recho, wewe ni mama, tuliona nani? Uhuru na bibi yake. Huyo mama alikuwa mama mzuri sana. Huyo mama alikuwa anaangalia wa mama sana. Lakini Recho sijui ni nini na mkula. Recho ako tu kwa bwana yake hivi kwa mataka wanafuatana. Lakini hataki kujua Wakenya wanalia njaa. Simuangalia wa jamani. Sasa nyinyi mkituambia sisi tunataka tuwaulize nyumba. Sisi tuko na nyumbani. Tutaenda nyumbani. Hatutaki nyumba. William Samoei Ruto. Ruto, kwa nini unaumiza wa Kenya? Kwa nini unaumiza wa Kenya? Unga ndio hiyo, mafuta ndio hiyo. Ulisema mwezi wa sita iko karibu kufika. Sasa umechangi, sio gasi ni mtungi. Mtungi gani? Ni mtungi ya maji? Hata tuelewi. Wewe mwenyewe ulisema gasi 300. Yaani watu tutanunua. Sasa hii unaulizwa, unasema muombe sana. Tuombe aje? Na wao wambagi, wao naomba mashetani. Waje kutukula sisi kichwa. Waje kukula wa Kenya kichwa. Samoei William Ruto. Unatukula kichwa. Unasahau kwamba unaambia wa Kenya hivi, kesho yake wao unarudi hivi. Kwa nini wao usimami kwa msimamo? William Samoei Ruto. Wakati wako sisi tunasema imekwisha. Mwenye tunatambua ni baba. Raila Amolo Odinga. Kama utaki una familia ya kiti, William, tutagawanya Kenya. Tunagawanya Kenya. Hatutaki mambo yako, sisi tumechoka. Itakuwa tu kila siku ukiamuka kitu imepanda. Ukiamuka kila kitu imepanda. Tunaenda wapi? William Samoei Ruto, tunaenda wapi? Tuonyeshe. Niuze. Mimi nimekubali unaweza niuza. Kwa sababu mimi nimetaseka, niuze. Nitoke kwa hii Kenya. Ama uniue, nikuachie. Juu sisi tumetosheka. Mimi kama saa hii nikikwambia, niko na watoto, sijui naelekea wapi. Na wewe ndio umepandisha. Sasa watakula nini? Watasoma nini? Watavaa nini? William Samoei Ruto. Hebu ondoka kwa kiti mara moja. Number 2.